baada ya kutokuridhishwa na majibu ya TFF, wamefungua kesi katika mahakama ya usuluhishi wa kimichezo kwa maana ya CAS. Na sababu ya Yanga kupeleka malalamiko hayo au kesi hiyo kwenye mahakama ya CAS, wao wanasema hawana imani na bodi ya ligi. Karibu sana ndani ya Lake Media. Karibu sana ili uweze kupata nafasi ya kufahamu mambo mbalimbali ya kimichezo ambayo ulikuwa uyafahamu. Kikubwa sana ni taarifa ambayo sasa hivi imetoka, na taarifa kubwa zaidi ni kuhusiana na klabu ya Yanga ambayo kwa kutokana na sakata la kutokuchezwa kwa mechi ya dabi ya Kariakoo dhidi ya Simba, Yanga sasa wameamua kuchukua hatua nyingine zaidi ya kuelekea kasi. Bwana, utakuwa unafahamu kuhusiana na scenario na mambo yote ambayo yanaendelea mpaka kufanyika kwa dabi ya Kariakoo. Kama ulikuwa ufahamu, basi tukwambie kwamba ilianza kwanza kwenye upande wa Yanga ambao walipeleka mabouncer pale katika uwanja wa Mkapa na Simba wakashindwa kuingia uwanjani. Lakini taarifa inasema kwamba meneja wa uwanja wa Mkapa naye alikuwa hana taarifa kuhusiana na ujio wa Simba. Kwa hiyo kukawa na mvutano wa hapa na pale na taarifa zikaenda hivyo, na mwisho siku Simba wakaamua kuondoka katika uwanja wa Mkapa. Sasa mara baada ya kuondoka, Simba kaenda kutoa andiko ndani ya muda ambao ulikuwa unahitajika kikanuni, na wakatuma bodi ya ligi na kutoa taarifa ya kuingiza timu katika mchezo huo wa dabi kutokana na yale ambao waliyaona katika uwanja wa Benjamin Mkapa wakati wanaenda kufanya mazoezi ya mchezo mazoezi ya kabla ya mchezo husika ambao ilikuwa inafanyika. Tutakuwa nakumbuka ilikuwa ni tarehe 8 mchezo wenyewe, lakini manake tarehe 7 ndio siku ambao Simba walienda kufanya mazoezi pale katika dimba la Mkapa. Lakini mwisho wa siku mambo yaliyotokea yakaanza kuleta taharuki ambayo inaendelea. Lakini mwisho wa siku mara baada ya Simba kuandika barua kuitaarifu bodi ya ligi kwamba hawatakuwa tayari kushiriki mchezo huo kama wale wanaohusika na mambo ya kuwazuia uwanjani na mambo mengine kama hayo ambayo pengine yaliandikwa kwenye barua hata sisi hatujasoma na kuyajua, lakini wakasema hawatapeleka timu kwenye dimba hilo la Mkapa. Na mwisho wa siku bodi ya ligi ikaitisha kikao cha dharura cha masaa 72 ambacho kiliitishwa kwa maana kikao cha uendeshaji wa bodi ya ligi kikaitishwa kwa njia ya mfumo ambao wao wamejiwekea bodi ya ligi. Inawezekana kwa njia mtandao au ikawa ni namna ya kwenda kukutana ofisini na vitu kama hivyo, wakajadili huo mpango. Lakini mwisho wa siku wakaja na taarifa rasmi sasa ya kusema mchezo umeahirishwa, kitu ambacho kwa upande wa Yanga hakikupokelewa vizuri. Na mwisho siku Yanga wakachukua jukumu la kuipeleka timu uwanjani kwa maana kwenye dimba la Mkapa, na mwisho siku na kuondoka baadaye. Lakini mara baada ya kupeleka timu uwanjani wakatoka na andiko ambalo linasema wao wameshafika uwanjani, timu ambayo itakiwa kuwepo uwanjani kwa maana Simba haijatokea. Kwa hiyo wanachokitaka Yanga ni pointi 3 muhimu, lakini wakisema kwamba hawatapeleka timu uwanjani kwa maana kucheza tena mchezo utakaopangiwa tarehe nyingine. Na maneno hayo yalikuwa yanazungumzwa hata kabla ya mchezo kwamba endapo kitokea hivyo watakuwa tayari kupeleka timu kwenye tarehe nyingine itakayopangwa ya dabi ya Kariakoo. Kama haitoshi, Yanga mara baada ya mchezo huo tarehe 9 wakatoka na maadhimio ambayo yanatoka kwenye kamati ya utendaji ya klabu ya Yanga yakisema maadhimio yale ambayo walikuwa wameyaadhimia, maadhimio yao yakiwa ni matatu. Ya kwanza ni kupata pointi 3 muhimu na magoli 3 kama kanuni inavyosema, kwa sababu Yanga wao walikuwa wanatazama kutokana na kanuni ambavyo inasema. Lakini wakisema kwamba hawatakuwa tayari kupangiwa tarehe nyingine ya kucheza mchezo wa dabi ya Kariakoo. Lakini kikubwa zaidi, kitu ambacho kikaenda zaidi, ilikuwa ni kutokuwa na imani na uongozi wa bodi ya ligi kwa maana ya mwenyekiti wa bodi ya ligi Steven Mguto, lakini pia na CEO wa bodi hiyo kwa maana ya Almasi Kasongo, naye hawana imani naye kwa maana katika timu hiyo. Kikubwa ambacho kikaja kutokea sasa ni kwamba mara baada ya hayo kukawa na barua ambayo Yanga waliandika official, kwa sababu hiyo ambayo walikuwa wameandika maadhimio hayo ilikuwa ni taarifa kwa umma, lakini baadaye wakaja kuandika taarifa official kabisa ya kwenda kwa bodi ya ligi ambayo haikuwa wazi
ikafikia bodi ya ligi na kutoa msimamo rasmi sasa kwa bodi ya ligi kutokana na tukio hilo. Nini ambacho kikaja kutokea baadaye? Kitu ambacho kikaja kutokea baadaye ni mara baada ya tukio hilo ni Rais Wallace Karia ambaye yeye alikuwa amesafiri kuwepo nchini Morocco kwenye ziara ya kikazi, ambako yeye alikuwa ameenda kwa ajili ya kuigombea nafasi ya kuwa mjumbe wa kudumu wa CAF. Sasa mambo yote yalikuwa yanaendelea hayo, yeye alikuwa hayupo nchini. Sasa mara baada ya kurudi akaja kutoa msimamo wake kama rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, kutokana na kauli zile ambazo Yanga walisema kwamba hawana imani na bodi ya ligi, hawana imani na mwenyekiti Steven Mguto, hawana imani na kwa maana ya CEO wa bodi ya ligi Almas Kasongo. Sasa rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF yeye akatoa tamko rasmi sasa kwamba wao hicho kitu kwao sio cha msingi sana, swala kujiuzulu na vitu kama hivyo, na mambo mengine yameendelea. Kumekuwa na minong'ono ya kutoka kwa wadau mbalimbali, mitazamo tofauti na vitu vingine kama hivyo, lakini kitu ambacho kimekuja sasa hivi ni kwa upande wa Yanga mara baada sasa ya matamko yote ambayo kwa maana ya Rais Karia kuweza kuzungumza na kutoa msimamo wake kabla ya uchunguzi, kwa sababu bodi ya ligi pia wakati inaandika barua yake ya kusimamisha mchezo ilisema kwamba inafanyia uchunguzi tukio zima lilikuwa limetokea nini ambacho kimetokea, na baadaye atakuja kutoa majibu, lakini pia atakuja kupangiwa siku ya mchezo. Sasa Yanga walikuwa wameendelea na msimamo huo kwamba hawatapeleka timu, kitu ambacho Wallace Karia hakuwa tayari kukizungumzia kwa kina, lakini akisema kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo haviko sawa sawa, akiweza kutupia mawe upande mwingine, hasa ukiugusa upande wa Yanga wa kile ambacho kiliweza kufanyika. Na kwa namna moja ama nyingine taarifa ambayo tumeipata sasa ni taarifa mpya ambayo ina mstuko kidogo, pengine kwako mwana soka mpenda michezo, ikiwa ni taarifa ambayo unaweza kusema ni taarifa ya kustua kuhusiana na klabu ya Yanga. Baada ya kutokuridhishwa na majibu ya TFF, wamefungua kesi katika mahakama ya usuluhishi wa kimichezo kwa maana ya CAS. Yanga na sababu ya Yanga kupeleka malalamiko hayo au kesi hiyo kwenye mahakama ya CAS, kwa maana wao wanasema hawana imani na bodi ya ligi. Hiyo ni kwa sababu ya kushindwa kukubaliana kabisa kwa mujibu wa barua iliyotoka hivyo wameamua kusonga mbele. Kwa upande wa Yanga wao, kwa taarifa ambayo nataka kuipata sasa hivi, wameenda kwenye mahakama ya CAS. Utakuwa unakumbuka Yanga walishakwenda mara nyingi katika mahakama ya CAS. Miongoni mwa kesi ambazo zilipeleka huko ni kuhusiana na kesi ya Bernard Morrison ambayo Yanga walishindwa. Kuna kesi nyingi za wachezaji ambao Yanga walizipeleka huko na wakashindwa. Utakuwa unakumbuka kuhusiana na Augustin Okra pia ilipelekwa huko. Wachezaji wengi sana ambao Yanga walikuwa walalamikiwa kama Okra kama ambavyo nimeweza kusema, lakini hapo wachezaji ambao ni wengi, hatuwezi kukumbuka wote, kina Hafidhi Konkoni na wengine wengi, mambo yakawa yameelekea huko kwenye kasi. Lakini ndiko ambako Yanga tena wamepeleka kesi kwa ajili ya kwenda kuilalamikia bodi ya ligi kwamba hawana imani nayo. Lakini madai kubwa ambayo Yanga wako nayo ni kuhusiana na kudai pointi 3 zao muhimu ambazo wao wanaamini kikanuni zinawafaa sana kuwa ni za kwao, kwa sababu Simba hakutokea uwanjani na wao ndio waliotokea. Kuna hoja nyingi ambazo wadau wanaziweka mezani wakionyesha kwamba kitu ambacho kinaendelea kwa sasa kwa upande wa Yanga hakiko sawa sawa, kwa sababu timu wakati inaenda uwanjani hakukuwepo na maofisa wa mchezo huo husika. Kwa hiyo ni kitu ni batili, lakini kwa upande wa Yanga wanaona ni kitu ambacho ni haki kabisa. Kwa hiyo taarifa hii ikufikie kwamba Yanga wamepeleka kesi yao kwenye mahakama ya usuluhishi kwa maana ya CAS, kwa maana ya kushtaki sasa bodi ya ligi na TFF kwamba hawana imani na bodi ya ligi ambayo inaongoza ligi ya Tanzania kutokana na madai yao ambayo wameyaweka mezani. Madai yakiwa matatu, moja likiwa ni kutokuwa na imani nao, lakini wakimtaja moja kwa moja Almas Kasongo pamoja na Steven Mguto kwamba hawatoshi kuwepo katika nafasi hizo. Basi hiyo ndio taarifa ambayo unaamka nayo asubuhi ya leo, kufahamu kwamba Yanga wamepeleka madai yao CAS. Manake kesi imeandikwa
usiku wa leo. Kama ambavyo nafahamu huwa taarifa zinaandikwa kama ambavyo unafahamu huwa taarifa zinaandikwa na zinatumwa kwa email. Malalamiko yapo kidigitali zaidi tofauti na kubeba makablasha. Kwa hiyo taarifa imeshafika, na taarifa ambayo nasikia zinasema kwamba barua hiyo imeandikwa kwa kupitia kwa Alexi Mgongolwa ambaye ni miongoni mwa wanasheria ambao wapo ndani ya Yanga, na ushawishi mkubwa umetoka kwake, na akionyesha kwamba Yanga wataenda kushinda hiyo kesi watakapoenda kufika pale kwenye mahakama ya usuluhishi wa kimichezo kasi. Basi hiyo ni taarifa ambayo baki nayo sasa, na uendelea kufahamu nini ambacho kitaendelea. Basi tutaenda kupata ufafanuzi zaidi kwa wanasheria na wataalamu wa masuala haya, waweze kutuambia hiki kitu ambacho wanakifanya Yanga kikweli kina mashiko, kina maana, na nini matokeo yake mara baada ya hapo. Tutaenda kumtafuta mwanasheria atupe kinaga ubaga juu ya mambo haya yanaendaje. Mimi naitwa Lugano Israel. Asante sana, lakini sio mbaya nawe pia ukaweka maoni yako hapo tuweze kujua una mtazamo gani kwa hiki kitu ambacho amekifanya Yanga kupeleka malalamiko yao kasi kutokana na swala la mchezo wa dabi ya Kariakoo kutokuchezwa, na wao wakidai pointi 3 muhimu, lakini wakisema mchezo wao ukitaja tarehe hawako tayari kucheza, lakini kutokuwa na imani na bodi ya ligi. Endelea kuwa nasi, subscribe channel hii basi kama hujasubscribe, basi uwe miongoni mwa watu ambao wanakuwa wanapata taarifa mbalimbali za kimichezo. Chao.